na mlibaki na NRT. Wakati huo huo, meneja wa mradi wa Carbon Credit Hewa Ukaa, shirika la kuhifadhi mazingira la Northern Rangelands Trust NRT, Mohamed Shibia, amesema changamoto ya viwango vya chini vya elimu miongoni mwa wakazi wa maeneo wanayofanya kazi imechangia pakubwa uzinduzi wa mpango wa siku 45 wa kuelimisha umma kuhusu mradi huo wa Carbon Credit. Washikadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na shirika ama na serikali za majimbo, majimbo ya Laikipia, Marsabit, Isiolo na wenyeji Samburu walihudhuria washa hiyo. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pia yalikuwepo wakati wa uzinduzi wa programu hiyo. Mambo ya ongoing community and stakeholder awareness meeting. Sisi hapa awali tangu 2010 kuhusisha community ka project ilikuwa. Haikuwa kubwa kama leo kwa sababu ni gharama, na tunaendelea kuhamasisha community yetu katika hii project, na tunajua leo watu wanatofautiana kiasi kuelewa hii project. Hii wakati tumeipanga kupeleka habari mashinani. Kwa hivyo hii OXA inamaanisha tutashirikiana na community na leaders kuhamasisha community yetu, kuhamasisha kwa project, maana ya project na vile project inafanya. Kwa hivyo tuko na strategies na wakati ya timelines, vile nilisema tumeanza hapo May June, saa hii tuko July na tunaendelea mbele, na ni safari tuko na mpango ya kukamilisha mwezi wa 8. Shibia ameongeza kuwa uhamasisho huo utafanyika katika lugha ambazo wenyeji mashinani wanaelewa vizuri. And so we notice that people have different understanding of the carbon project and how the carbon project works. And we also notice that those ones who are actually much closer and engaged all through in the project understand the project better than others. And so that is why we have decided to launch awareness month and awareness and outreach program, so that for the next 45 days in all the programs, the community programs, aspects of carbon project are integrated. Additionally, we are going to deploy outreach program with education purpose that actually reaches, you know, people at their villages. That is the key component of the outreach is mobility. Shibia amesema kwa jumla vikao zaidi ya 270 vitaandaliwa katika hifadhi 22 za NRT eneo la kaskazini mwa nchi, kanda 238 zikifikiwa na uhamasisho huo. Northern Kenya Rangeland Carbon Project is in 22 community conservancies in Northern Kenya. In those conservancies we have 238 zones. Zones are 5 to 10 villages that come together, and it is the lowest or the smallest unit of the governance we have in the conservancies or in our community. And so in total we expect to reach 238 zones with the right information, wise quantity, and reaching them at their villages. And together with the briefing session also, we expect 270 meetings. Northern Kenya Rangeland Carbon Project is at a 30-year project. The first 10 years was spent in the developing methodology, proving the methodology because it's a science-based. And so over the first 10 years, as much as we have developed the methodology, community engagements were ongoing. You know, the whole purpose is young people, you know, people grow and people get old, some retire from work and some retire from this active engagement. And so as generation come up and replaces each other, we have been reconnecting communities to the project. But then this time around, we have decided to take it, you know, after learning more lessons and how people, you know, are different in understanding, now we are taking a whole approach, a very intentional approach to reach the villages. Hii ni miale ya Beef 2 FM.